mtu kama huyu ambaye anaitwa Wetangula, huyu mtu si mspika, huyu ni mtu ni mwanya siasa. Ndio maana chusi alisema Lenturi ni pamba, Lenturi ni mweupe kama pamba. Ni ukweli, Lenturi ni mweupe? Si Lenturi alienda akachimba utongo akaleta kuuzia wananchi kama mboleo? Ukweli aliweka pesa kwa mfuko, ama hakuna mwananchi? Si wananchi mliona hiyo vitu? Kuanzia vile wa Kenya tutaenda kuchagua sasa viongozi ambao watatuongoza. Kwanza kabisa wanatuonyesha Biblia kutoka nje na wanafungua, tunaangalia, tunahakikisha ni Biblia, isikuwe dictionary. Mbunge ndiye anatusulubisa, si rais. Rais ni kuletewa vile utaweza letewa chakula kwa meza, utaikataa? Ulichagua mbunge aende kuongwa, ama ulichagua mbunge aende kufanyia kazi Mkenya? Bili yoyote ikipitishwa bunge, hii ndio kitu tutakuwa tunafanya. Tutoke sisi sote kwa barabara, inchi ni yetu, tutembee inchi yetu. Wowote akileta tia gasi tutamfurusa, kwa sababu inchi ni yetu. Lazima tukatae kitu kibaya ya wa Kenya. Chua ya kwangu ya kuelewana kule, Biblia ile ya chusi ni ya kuelewanisha wale wawili waunganishe wabunge, wabunge waende wapewe kitu kidogo, wapitishe vitu ambavyo vinaenda kutuathiri wa Kenya, na hatuwezi kubali.